wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa, ambacho ni kitabu cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu. Nataka mshike vizuri. Wakahukumiwa katika mambo yale yaliyoandikwa katika vitabu, sawa sawa na matendo yao. Wapendwa, najua uko katika kitabu cha deni, katika ile duka ambayo unanunua, najua uko kwa kitabu cha deni. Najua wakati naposema uko kwa kitabu, unakumbukwa uko na deni. Haleluya. Najua umeandikwa katika kitabu cha chama ama kikundi ambacho unashiriki kwamba una deni mahali pale. Inawezekana uko kwa kitabu ya kwamba unajulikana wewe uko katika nchi hii. Inawezekana uko katika kitabu ya kwamba unafahamika wewe ni wa dini fulani. Lakini kuna vitabu vingine ambavyo nataka kuuliza ama jina lako liko pale. Na katika zile vitabu zililetwa vitabu vingi, vitabu vikaletwa na malaika. Kitabu ikaanza kusomwa, kila kitabu. Vitabu vilivyosomwa zikawekwa kando, pakatolewa kitabu kimoja. Hicho kitabu kikawa ni kitabu tofauti na vitabu vingine. Kile kitabu kikaitwa kitabu cha uzima. Bwana asifiwe sana. Leo hii nataka kukuuliza wewe ambao unanisikiza, je, jina lako liko katika kitabu cha uzima? Je, jina lako liko katika kitabu cha uzima? Inawezekana katika mji huu unajulikana uko katika vitabu vya polisi, vile vinasema ni mhalifu hodari. Haleluya. Lakini je, wewe uko katika kile kitabu? Kisha nikakiona kitabu kikatolewa, nacho ni kitabu cha uzima. Inawezekana umejaa katika vitabu vingine, hakika unajulikana vizuri katika area hii. Duka umekopa hii, ukahama ukakopa nyingine. Kila duka hata unabadilisha njia, kwa maana kila mahali uko katika vitabu vya madeni duka ile. Lakini je, uko katika kitabu kile ambacho ni cha uzima? Haleluya. Nataka kukuuliza, jiulize katika moyo wako, je, uko katika kile kitabu? Inawezekana kukiulizwa wale wanajua kusengenyana vizuri, hakika wewe ndio utaongoza kwa kitabu. Kukiulizwa wale ambao wanafanya usherati, wewe utaongoza katika kitabu. Lakini kisha nikakiona kitabu ambacho kilikuwa na majina, na hicho kitabu kilikuwa kitabu cha uzima. Haleluya. Kuna wengi ambao walisikia majina yao yakitajwa, kwa maana vitabu zilikuwa ni mingi. Kitabu cha kwanza kikatolewa, kile kitabu kikakumbukwa wale waliokuwa wachawi, na kikaoneshana kwamba kuna fulani ambaye ndiye alikuwa mchawi katika mtaa ule. Kitabu kingine kikaonekana yule naye ndiye alikuwa muongo. Kuna vitabu vingi vilivyosomwa, na vilivyosomwa hakuna uzima ulikuwa umeonekana, lakini kukaonekana kitabu kimoja ambacho ni tofauti na vitabu vingine. Amen. Haleluya. Kitabu kile kilipotolewa kilibadilisha majina. Vitabu vingine havikuandikwa majina, kwa maana zile zilijaa matendo. Kitabu kimoja kikaanza kikaeleza matendo, kikaeleza ya kwamba siku moja wewe mwenyewe ulitumia fedha zako ukakodisha nyumba ili ufanye usherati. Haleluya. Kitabu kingine kikaeleza ya kwamba kuna wakati wewe mwenyewe ulifanya jambo la wizi na haukuonekana. Kitabu kingine kikawa kinaeleza mambo, lakini hizo vitabu vyote vilikuwa tofauti. Nataka kukuuliza wewe mwenyewe umeandikwa katika kitabu kigani? Jina la Bwana lipewe sifa. Ukijichunguza leo, kwa maana iwapo Yesu atarudi sasa, akirudi vitabu zianze, wewe utaonekana katika kitabu kigani? Maana vitabu, kuna mwingine ako kwa vitabu si kwa kitabu. Maana wengine walionekana kwa vitabu, lakini kitabu cha uzima si vitabu, ni kitabu. Kitabu kimoja cha uzima. Kisha nikaona kitabu cha uzima kimetolewa.
Hicho kitabu kikawa tofauti. Nataka kuuliza, jichunguze wewe mwenyewe, jiulize, ama jina lako linapatikana katika kitabu ama vitabu? Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Nimetumwa kwako wewe Mkristo. Inawezekana na wewe umeokoka, lakini wewe uliyeokoka unapatikana katika kitabu cha uzima peke yake. Halo? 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 Bwana asifiwe. Inawezekana Mkristo mpendwa, wewe unapatikana kwa kitabu kimoja ambacho ni kitabu cha uzima, lakini kukiangaliwa vitabu vingine huonekani. Kumbuka vitabu vingine vilikuwa vya matendo. Wewe ni Mkristo, mtu ameokoka, lakini katika kitabu kukiangaliwa cha kutoa sadaka unapatikana ni wewe ulikuwa unatoroka. Haleluya. Vikisomwa vitabu za sadaka, kitabu ikisomwa ya sadaka, waliokuwa wanajitolea sadaka, jina lako liko. Haleluya. Kitabu kikisomwa fungu la 10, wewe unapatikana. Kitabu ikisomwa ya wale ambao wanashikilia huduma, je, jina lako liko hapo? Maana vitabu vya matendo pia vilikuwa pale. Jina la Bwana lipewe sifa. Kukawa na vitabu vilijaa matendo, lakini kitabu kilikuwa na uzima. Inawezekana wewe uko kitabu cha uzima, lakini kwa matendo haujulikani. Na kuhakikishia wewe, wengine wakiwa wafalme mbinguni, wewe ndio utakuwa unawaozea nyumba ama unafagia. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi siwezi taka kuwa kama Lazaro. Lazaro alikuwa masikini duniani. Hata alipofika mbinguni, neno la Mungu linasema akakaa kwa kifua cha Ibrahimu. Hata mbinguni haenda kukaa kwa mtu. Haleluya. Alipokuwa duniani alikaa kwa tajiri, anagojea mabaki. Haleluya. Lakini wakati alipofika pande ile, bado akawa kwa kifua cha Abrahamu. Halo. Nataka kukuambia Mkristo, afadhali huo kwa vitabu zote. Lazaro alijulikana duniani maana ameokoka tu. Halo? Halo? Lakini kukiangaliwa alikuwa masikini, alikuwa yani kitu anakumbukwa nayo ni masikini tu. Afadhali kumbukwa wewe ni masikini, lakini haungeweza mambo mengi, lakini ulitoa kifaranga ama mayai tu kapeleka. Halo. Yeye Lazaro alihesabiwa ndio, lakini alikumbukwa kwa njia gani? Alikumbukwa kwa sababu ya kwamba yeye alikuwa masikini na anamjua Mungu. Kuna Wakristo wengi ambao mmefanyika hivyo. Uliokoka ndio, lakini kutoka uokoke matendo ya wokovu yako wapi? Kutoka uokoke umewaleta wengi wangapi kwa Mungu? Haleluya. Kutoka wakati ulipookoka ni wangapi wamemjua Mungu juu yako? Ama hata wewe uko na haya ya kumkiri Yesu? Ni kweli uko katika kitabu cha uzima, lakini wewe ni Lazaro ambaye hata huko mbinguni utatafutiwa mahali pengine utakuwa kwa kifua cha chikunende. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazaro alifanyika kukaa katika kifua. Wewe mwenyewe katika Ukristo, je, unafanya matendo gani? Ama kutoka wakati ulipookoka ilishia? Wewe haujashika hata mtu mpeleke kanisani mwambie kuna uponyaji. Haleluya. Hakuna hata siku moja ulisema mimi nataka kutoa hizi nguo nipeleke kanisani zipewe masikini. Haleluya. Hakuna hata wakati mmoja ulisema mimi naenda kujitolea hii sadaka mbele za Bwana. Kitabu kikisomwa, hakika vitabu vilianza kusomwa vya matendo ili mtu ahukumiwe kulingana na matendo. Haleluya. Nataka kukuambia wewe, kuna wengine hapa ambao tunawajua sana, lakini huko pande nyingine, haleluya, pande nyingine, halo, watakuwa wasaidizi wa wengine. Kisha nikaona kitabu. Haleluya. Inawezekana wewe umeokoka hakika, lakini kukiangaliwa kitabu cha wale walikuwa wanaangalia wazazi wao, wale waliowatunza wazazi, wewe unapatikana ulikuwa umeokoka vizuri. Haleluya. Lakini kazi kubwa ulifanya ni kumwombea baba na mama. Uliomba Mungu bariki baba na mama waongeze siku nyingi, lakini hata siku moja haungempelekea sukari. Haleluya. Hata siku moja haungeenda kwa baba useme mimi ndio kuletea unga.
Wewe unakumbukwa tu katika kitabu ulikuwa mwombezi sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Vitabu vikaonekana. Kisha kitabu kimoja kabla kije kile cha uzima, vitabu vikawa vya matendo. Jina la Bwana lipewe sifa. Mkristo utapatikana wapi? Wewe unapatikana wapi? Haleluya. Ama wakati ule uliokoka tu hapo ndipo ulimalizia, ukasema nimeshamkiri Bwana. Tofauti yako na wengine tu ni kwa maana ulikiri tu. Matendo yako ni gani ambayo yanaandikwa? Na kuambia malaika wengine ni wavivu mbinguni. Haleluya. Malaika waliopatiwa jukumu la kuangalia wengine kila wakati wanaishi usingizi, maana wameshika kalamu wakingojea kuandika matendo, lakini wakiangalia, wakichunguza wataandika nini, wanaona hakuna ripoti. Haleluya. Malaika wakirudi mbele za Mungu wanaulizwa, hakika nyinyi kwa nini mnalala? Wanasema kwamba ni kwa sababu hatuna kazi. Haleluya. Mungu anauliza, si niliwapatia jukumu la kuwashughulikia wale? Kwa maana wale hawana mambo yanaandikwa, ya kwamba kuna kitabu, kuna vitabu, na vile vitabu vililetwa na malaika. Kwa maana kuna malaika waliopewa jukumu na ile jukumu ni ya kuandika matendo, na yale matendo yanaandikwa. Yule alijitolea siku moja, akajitolea akasema mali zangu zinaenda kumtumikia Mungu. Yule alijitolea akasema mimi naenda katika mlima ili niwaombee wengine. Mwingine akajitolea akasema mimi nitajitolea mchanga, nitajitolea mawe ili nijenge nyumba ya Bwana. Haleluya. Na mwingine akasema ya kwamba mimi naenda kujitolea mali zangu ili zisupport ama zisaidie injili kusonga mbele. Yani yule malaika anaishi kuandika tu. Halo, kuna malaika kila wakati tu wako na kalamu. Haleluya. Yani malaika hapo muziki akikaa hivi anaona huyo akimaliza kuhubiri tena ndio yule anaonekana akifanya jambo fulani. Malaika anaishi busy, lakini kuna wengine. Uliza jirani yako, unaona wako anafanya kazi gani? Haleluya. Muulize, ama alianza kulala siku gani? Haleluya. Matendo, vitabu vikaonekana vya matendo. Ni vyema uweze kuoneshana matendo mema. Ama wakati vitabu vinatolewa ni matendo ya vile mtu alimwangalia mumewe, inakumbukwa vile ulimpiga mumeo ngumi. Halo, Bwana asifiwe. Wakati vitabu vinatolewa ni vingi, havijaelezwa ni ngapi vitabu. Wakati vitabu vinaangaliwa vya ndoa, wakati kitabu kinaletwa cha ndoa, wewe unakumbukwa vile ambavyo mumeo ulimharibu sura. Halo, jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ulimuoa mweupe, lakini sasa hivi ni mweusi. Haleluya, pande moja uso, kwa vile ulimpiga ngumi moja mzuri. Mpaka kila wakati unamwambia, unaona vile nilifanya, jaribu tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Vitabu vikija ambavyo ni vya ndoa, kuangalia ndoa vile ilivyojengwa, vile Mungu alivyoamurisha, unapatikana wapi? Katika vitabu vya ndoa, ama inasemekana vile ambavyo unajua kutusi mumeo, matusi mengine ambayo ni hatari sana. Vitabu vikaonekana, na hizi vitabu vilikuwa vinaleta hukumu. Vitabu vya matendo vikaletwa, vitabu vingi. Wewe mwenyewe jiulize unapatikana wapi? Ama inajulikana vile ambavyo hauko unawatiwa sasa. Ulikuwa unajificha ili uende ukaone kijana. Usidhani ni bure ama ulifanya lile jambo bila kujulikana. Kuna kitabu, hata siku moja kuna vitabu. Kitabu kinaandikwa ya kwamba siku moja ulimwambia mama unaenda dukani, na haukuwa unaelekea dukani, ni kwa sababu kuna kijana alikuwa amekuongelesha Kiswahili mpaka ya kuchanganisha. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wewe ukafuata huko, kuna kitabu na vitabu vikawa vinaandikwa. Haleluya. Ukawa vitabu vinaandikwa. Natakuuliza vitabu, jiulize kitabu kinasema nini? Kitabu kinasema nini? Inawezekana kwa kitabu cha uzima, lakini kwa vitabu vingine matendo yako yanasema tofauti. Inajulikana ya kwamba wewe ndiye uliharibu ndoa ya mwenzako kwa kusengenya kwako. Vitabu vimeandikwa.
Usidhani ulifanya vile, malaika walikuwa pale na kalamu wakiandika. Inaandikwa kila kitu. Ulifanya sirini. Kuna mfalme mmoja Daudi. Siku moja aliona mwanamke anaoga, akaona mumewe hayuko karibu. Mfalme akasema niletee. Akidhani lile jambo limesaulika. Mungu alimnyamazia muda wa mwaka mzima. Lile tendo akaendelea, akaona ni sawa. Lakini baada ya kufanya tendo na mtoto akazaliwa, Mungu alimtembelea tena. Akamwambia akamweleza ulifanya lile tendo gizani. Lakini si kwamba Mungu hakulifahamu. Naye anaenda kufanya jambo kwa mwangaza. Ni kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu asilolielewa. Kuna vitabu vinaanakili kila kitu. Nataka kukuuliza swali moja. Wewe mwenyewe matendo yako yaliyoandikwa andika. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna huzuni nyingi sana inakuwa inanijia. Wakati napojiuliza swali. Napojiuliza leo hii tukiona dunia imeisha, Yesu amerudi. Haleluya. Tusikie malaika mkubwa amepiga tarumbeta. Sote tujione mbele zake Yesu. Wewe utarukaruka ama utatafuta mahali pa kutorokea? Wewe utakumbuka dhambi zako ama utakumbuka utendakazi wako? Iwapo lile jambo lafanyika sasa. Siku moja mke wangu alipewa msukumo sana ahubirie mtu kwa barabara. Akamtazama mtu mmoja akamweleza, Mungu angetamani uokoke. Hiyo wakati ule tulikuwa tuna mpango wa kesha. Kesha ni kesho, tunasema kesha ni kuwa katika huduma ama kuwa katika ibada usiku. Tulikuwa tuna mpango kwamba kuna wakati tutakuwa na ibada ya usiku. Kwa hiyo tunaita kesha. Mke wangu alipomwambia, na yule alikuwa anafahamu kwamba kuna kesha ile mtaa, akamwambia siokoki saa hii. Mimi nangojea hiyo siku ambayo inakuja. Nitaenda kuokoka kwa kesha. Mke wangu akamwambia ni vyema uokoke sasa, maana katikati ya sasa na hiyo siku hatufahamu vizuri ama Yesu anaweza rudi. Yule mtu akasema mimi siokoki wakati huu mpaka wakati ule. Yule mtu baada ya kukosa kusikia mahubiri, siku iliyofuata akiwa katika ulevi wake, Bwana asifiwe sana. Unajua mlevi huwa kuna vile sijui wakonyi wanasimama namna gani. Haleluya. Akiwa anajaribu kuvuka barabara, akaona barabara ni safi vizuri. Gari zinakimbia, lakini yeye anaona kuko sawa kwa sababu ya ulevi wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Akiendelea katika safari yake, alipofika katikati ya barabara, gari moja iliona kwamba haiwezi simama, iko na watu, na huyu ameingia kwa barabara kimakosa wakati haufai. Dereva mwenyewe akajiuliza, niue nilionao ama niue huyu? Aligonga yule mtu na gari akafa hapo hapo. Mke wangu aliposikia lile jambo alipatwa na huzuni, akikumbuka siku haijafika ya mkesha aliyosema ataokoka. Sijui wewe unangoja mpaka siku gani uingie katika kitabu cha uzima? Inawezekana Mungu alinitoa Kenya kwa sababu anataka uingie katika kitabu cha uzima. Pengine mimi ndiyo mhubiri wako ambao nilitumwa leo tu ikijulikana ya kwamba siku zako za karibia. Swali langu ni moja, je, wewe utakuwa kama yule mlevi aliyesema tunangojea kesho Jumapili? Haleluya. Ama tunangojea, ama mwingine anasema nangojea wakati nitakapooa ndipo nitaokoka. Nataka kukuambia mpendwa, hauna siku nyingine, siku ni sasa. Haleluya. Wakati ni sasa. Uitikie kuingia katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Usigoje. Yule aliyegojea sasa hivi, mke wangu aliponielezea, ilijua hakuna jambo lingine. Yule mwenyewe alikataa. Na pande
Akifika pande ile ingine, malaika watakuja na vitabu. Ulimuona huyu mtumishi? Alikuelezea uokoke. Si ulikataa mwenyewe? Yeye mwenyewe akisikia kitabu kisomwa matendo yake, atajihukumu mwenyewe kuona na ni kweli. Alipewa nafasi ya kakataa. Leo hii nataka kuuliza swali, wewe utangojea mpaka siku gani? Je, utangojea mpaka siku gani Mungu amekupa nafasi uingie katika kitabu cha uzima? Jina la Bwana lipewe sifa. Uoga wako wa kuuliza watu wataniona, watu watanifahamu namna gani? Uoga wako wa kusema dini yetu, na mimi ni mzee wa kanisa katika ile dini, mimi ni mama katika ile dini. Nataka kuuliza swali, huo uoga wako utakupeleka wapi? Wakati ni sasa wewe mwenyewe ingia katika kitabu cha uzima. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu. Jina la Bwana lipewe sifa. Simama kwa miguu yako. Nataka ulize swali moja. Jiulize swali moja kwa moyo wako. Wakati ambapo unaendelea, nataka ujiulize swali moja. Ujiulize, ikiwa sasa ndio siku ya mwisho, ikiwa sasa ndio siku yako ya mwisho dunia, unajishuku utaenda pande gani? Iwapo leo hii ndio siku yako, utakumbuka nikiwa nimesimama hapa, ukiwa pande gani? Jiulize swali. Kama ni mimi, wewe afadhali nikate kauli, niamue mimi tena nataka kuandika katika ile kitabu. Kama ni mimi, wewe afadhali niache mengine, niseme mimi nataka kuandika katika kile kitabu. Kisha nikakiona kitabu cha uzima. Kama ungependa kuokoka, kama ungependa kusema wewe unataka kuwa katika kitabu kile cha uzima, karibia hapa nikiongea. Iwapo wewe mwenyewe utasikia na ukumbuke pengine mimi nimetumwa nikiwa wa mwisho, karibia hapa. Usimwangalie mwenzako. Yesu habagui. Wewe mwenyewe njoo hapa. Wewe ambao unahisi ndani ya moyo wako ya kwamba unataka uwe katika kitabu cha uzima, Mungu amenituma kwa ajili yako. Anadhamini moyo wako, anatamani vile ambavyo wewe mwenyewe. Ningeomba uje mahali hapa. Njoo mahali hapa. Umeamua jambo zuri sana. Nani mwingine atakayefuata wala? Nani mwingine ambaye atafuata? Wameamua jambo zuri. Nauliza swali. Ukiona hawa wakifurahia na Yesu na ulikuwa na nafasi, utasema namna gani? Nani mwingine ambaye anataka kusema ya kwamba mimi? Nani mwingine atakayesema nataka kuandika katika kitabu? Mimi nataka kuandika katika kitabu cha uzima. Karibia mahali hapa. Simameni hapa. Pande nyingine. Ibeni kwa chini kidogo tafadhali. Pande hii nyingine. Wewe ambao ulikuwa ndani ya wokovu, au umekuwa kwa wokovu, lakini unasikia kwamba umerudi chini, hauna nguvu, njoo pande hii. Haleluya. Kama unataka kuokoka, njoo pande hii hapa. Iwapo wewe mwenyewe nguvu ulizokuwa nazo zamani zimepungua, njoo pande hii. Joto ama moto uliokuwa nao pale mwanzo wa wokovu umepungua, njoo pande hii. Na vile kana kwamba wewe mwenyewe uliokoka na ujajazwa na Roho Mtakatifu, njoo pande hii. Uko na fursa.
Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la Mungu linasema mahali mitume walipoenda wakawapata wengine ambao hawakuwa wamejazwa na Roho, nao walipowekelewa mikono wakapata Roho. Iwapo wewe mwenyewe unahisi kwamba haufanani na vile ulivyokuwa pale mwanzo, njoo pande nyingine hii. Uko na nafasi. Usiogope wengine watasema namna gani. Wacha waseme vile wanataka kusema, lakini usaidike. Njoo pande hii. Wewe unatamani ujazwe na Roho Mtakatifu, Mungu akakutumia kwa njia kubwa. Njoo pande hii. Ningeomba wakati naendelea, mtumishi wa Bwana Shindano, uongozi hawa kwa wokovu. Wakati naendelea, uongozi, acha mtumishi uongoze. Ni sawa, uongoze katika toba nikiendelea. Bwana asifiwe sana. Na iwapo kuna mwingine naje na nena nawe leo, mimi siku moja ulitembea watumishi wa Mungu ndani katika jamii yetu, nikaruhusu tu lile jambo. Hapo uwepo wa Mungu, Roho wa Mungu akanijaza, alitujaza nyumba nzima. Usipoteza nafasi hii. Unatamani kuna na ndimi kujazwa na Roho, usikimbia hapa. Unatamani Mungu akupe nguvu mpya vile ulivyokuwa mwanzo, sivyo kuja. Njoo, naomba njoo, una nafasi. Bwana asifiwe sana. Kama nyote mumejazwa na Roho, sina shida. Nani ambaye ana tatizo? Mtu ambaye anasema kuna mgonjwa niko naye, hapa ni mgonjwa, aje hapa. Walio wagonjwa njoni mahali hapa. Wewe mgonjwa, njoo hapa. Bwana asifiwe sana. Wewe mgonjwa njoo hapa. Naomba njoo hapa. Ulienda mgonjwa pengine nyumbani ama hospitali, njoo hapa tuombe. Wewe ambaye ni mgonjwa njoo hapa tuombe. Njoo mahali hapa.